kikosi cha timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 23 kimeshatajwa, na huyu akiwa ni kocha Kenny Odhiambo. Na kikosi hicho kiukweli kitakuwa kinawakilisha Kenya kwenye mashindano ya COSAFA ambayo yatafanyika kule Afrika Kusini kuanzia ikiwa ni tarehe ngapi, tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe 7 mwezi unaokuja ukiwa ni mwezi wa 7. Na kikosi hicho kitakuwa kinakuja kwenye kiwambo cha runinga yako, kinajumuisha makipa ambao kiukweli wanashiriki ligi kuu taifa Kenya. Yuko Brian Omondi wa Bandari, yuko Brian Bwire wa Tusker, na yuko Sebastian Wekesa, huyu ni wa Kariobangi Sharks, sawa na Ibrahim Wanzala akiwa ni wa Kakamega Homeboyz. Kikosi chenyewe ndio hichi hapa kwenye kiwambo cha runinga yako. Ni kikosi cha wachezaji wenye chini ya umri wa miaka 23, na wachezaji hawa watakuwa wanawakilisha Kenya katika dimba la COSAFA mwaka huu 2024 kule maeneo ya Afrika Kusini kuanzia mwezi huu tarehe 26 hadi tarehe 7 mwezi wa Julai ikiwa ni mwezi wa 7 mwaka huu. Na hapa kimesimama hivi, upande wa linda lango yuko Brian Omondi wa Bandari. Bandari ni timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Kenya na makao yake makuu ni kule Mombasa. Yuko Brian Bwire, huyu ni wa Tusker. Tusker FC ni timu ambayo pia inashiriki ligi kuu taifa Kenya na kwa sasa inashikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Sebastian Wekesa wa Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks pia ni timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Kenya. Ibrahim Wanzara, huyu ni mchezaji wa Kakamega Homeboyz, ameshaitwa kwenye kikosi hiki kama mlinda lango. Huyu Ibrahim aliwakilisha Kenya kwenye mashindano ya SEKAFA kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 18 sawa na wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20 kwenye dimba ambalo lilifanyika ikiwa ni dimba la mataifa manne kule Malawi. Huyo Ibrahim Wanzara kiukweli si mara yake ya kwanza kuwakilisha taifa la Kenya. Safu ya ulinda ngome itakuwa inasimamaje? Tusubiri tu, itakuwa inakuja kwenye kiwambo cha runinga yako. Hawa ni makipa, sasa tuangazie wale ambao kiukweli ni walinda ngome. Walinda ngome imesimama hivi, yuko Alphonse Omicha, huyu ni mchezaji ambaye kiukweli anacheza kule maeneo ya Oman. Yuko Paul Ochoga, mchezaji wa Gor Mahia. Yuko Boniface Onyango wa Tusker. Yuko Geoffrey Onyango wa Kariobangi Sharks, na yuko Hanif Wesonga wa KCB. Amos Wanjara, huyu ni wa Nastic Sports Academy kule maeneo ya Spain, na yuko huyu nani mwingine, Johnston Omura na Faiz Opande, sawa na Baron Ocheng wa Sofapaka. Hao ndo walinda ngome. Wamesimama hivi, Alphonse Omicha, yuko Paul Ochoga, yuko Boniface Onyango, yuko Geoffrey Onyango, na yuko Hanif Wesonga, Amos Wanjara, yuko Johnston Omura na Faiz Opande, sawa na Baron Ochengi. Hawa ni walinda ngome chini ya miaka 23. Wamesimamaje? Ndio hawa, yuko Alphonse Omicha, yuko Paul Ochogo, yuko Boniface Onyango, yuko Hanif Wesonga, yuko Amos Wanjara wa Nastic Sports kule maeneo ya Spain, yuko Johnston Omura, yuko Faiz Opande, na yuko Baron Ocheng. Baron Ocheng ni mchezaji wa Sofapaka na yeye si mara yake ya kwanza kuwakilisha taifa. Hawa watakuwa ni walinda ngome wa timu hiyo ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 23. Brian Mose toka kwa 10 ni miaka 23. Na tukiingia kwa viungo wa kati, viungo wa kati wamesimama hivi, wanaongozwa na mchezaji wa Kariobangi Sharks, huyu ni Wilson Stanley. Yuko Sharifu Musa wa Gor Mahia, yuko John Ocheng, na yuko Anton Akumu, Crispin Erambo, Adrian Kibet, yuko Mohamed, yuko Alpha Onyango, yuko Austin Odhiambo, na yuko Rune Onyango, sawa na Patrick Otieno, Hassan Beja, Emmanuel Osoro, sawa na William Gatimo, pamoja na Fortune Omoto, pasi na kumsahau mchezaji wa AFC Leopards Casey Odhiambo. Hao ni viungo wa kati. Viungo wa kati kiukweli watakuwa wanakuja kwenye kiwambo cha runinga yako. Lakini sasa tuangazie wale ambao kiukweli watakuwa wanasaka mabao. Wanasaka mabao kuisaidia hii timu kutoa ubingwa wa kombe la COSAFA. Wanaongozwa na nani? Benson Omala wa Gor Mahia ameshaitwa. Yuko Josephat Lopaga, yuko pia Samuel Kapen, yuko Moses Shuma wa Kakamega Homeboyz,
na yuko nani huyu, yuko Serge Obiero, yuko mwingine George Gitau, sawa na Jeremy Bisau, pasi na kuwasahau wale ambao kikweli watakuwa wanaisaidia timu hiyo kusaka mabao. Wanaongozwa na Benson Omala, mchezaji wa Gor Mahia ambaye hadi safari hii anaongoza kwenye chati